Karibu sana kwenye channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kubadilisha namba kwenye Telegram. Yaani unabadilisha namba na bila chati zako kufutika. Yaani unahama moja kwa moja. Moja kwa moja unabonyeza hapa. Baada hapo unaingia kwenye setting. Baada hapo unabonyeza hii namba yako ya simu ya kawaida. Unabonyeza. Baada hapo unabonyeza change number. Watakuuliza hapo unataka uchange namba, utakubali, utasema change, utabonyeza. Baada hapo utaandika namba yako mpya. Baada hapo ukibonyeza kuendelea, basi utahama moja kwa moja kutoka namba ya zamani kuelekea namba mpya. Ukitaka kurudi tena, basi ukitaka kurudi namba ya zamani, basi utarudi tena sehemu ya kwanza hapa. Utarudi hapa. Baada hapo utabonyeza tena setting. Baada hapo utabonyeza hiyo namba kama kaida namba, alafu utabonyeza namba ambayo unaitaka tena. Umeona? Una change hapo. Karibu sana, usiache kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.